Wewe Mount Kenya ikiguswa, Gachagu anasemaga tumewakosea. Lakini leo hii rais, ukiangalia jamukati ya jiwi, jamukati ya jiwi nani? Anaitwa nje? Jamatia. Jamatia, yeye pesa yake yote ile ana invest naye. Huwa ana invest kununulia watu bunduki. Wale watu wake wakipigwa na mwingine naye yule amenunua bunduki, wanaanza kutuzi kome. Nataka kumwambia rais, yule anatoa medhika lintori, mwenye amechangia. Bwanake saa hii, ninjaki kwa mboka. Na huyu alikuwa bibi ya medhika. Sasa wale wote wanamtoa, alikuwa anaitwa Keitani. Jamatia, Keitani wote ni wametoka kwako. Jamatia, anataka kome atolewe. Huyu mwingine na anataka medhika atoke. Kwa nini, au watu wako wa Rift Valley, nani yako behind wao? Wanataka, nataka kuambia Jamatia hivi. Kome anaweza kuwa MP, lakini wewe uwezi kuwa NG. Kwa sababu ya nini? Wewe unatumia bunduki kudanganya watu, alafu ukuje utuzi kome. Wakati wa Moi kulikuwa na bandit. Wakati wa Kibaki kulikuwa na bandit na kulikuwa na NG. Wakati ya Uhuru kulikuwa na bandit. Unafikiri kome ndiye atakuja amalize mpaka kwako na wewe ndio unanunua bunduki? Kwanza zile bunduki umenunua, chukua peleka police station, useme kome amekosa kukujia. Lakini sisi tutasimama na watoto wetu. Hii ingine naye njaki kwa mboka. Medheka hakuna mahali anaenda. Yule anafaa ulizwe. Ministry of Trade ndio inanunuanga vitu. Ndio wanajua ile kitu mbaya imeingia. Ministry of Agriculture ni kupeana proposal. Msione wa Meru kama wanjinga. Na nataka kuambia mpio yote wa Meru, yule hata support Medheka. Kwako hata wewe wa Meru wa Korendi kukumulika, kwa sababu kiti ikiwa Meru ni ya Meru. Si lazima ukule bwana. Kwani mimi nateta hapa nimekula? Lakini kiti tulipigania, watu walipiga over 400 votes, wakapigia president. Na ndio president ametupea hiyo viti. Na hiyo viti tumepewa kisheria. Kiti ya Kendike, kiti ya Medheka, kiti ya Kome, kiti ya BS. Hizo zote tupepewa kisheria. Kama asinge peyano Meru, ningeenda koti na nizimamize hiyo uteguzi wa hiyo maziezi. Kwa hivyo ni kiti ya sheria. Na mkwenda huko kukaa mkitisha watu bwana. Tuko rende. Na tuko sawa. Kwa sababu ni katiba imetuweka. Lakini nataka kumwambia rais, watu wa kwako ndio wanatupiga. Ongea na wao. Na sisi tunaangalia. Na tunajua hii viti mingi ile yamedheka. Ingine mnataka itoke Ukambani. Opposition ni Raila amesaa ingia ndani. Na inakuwa sasa muyumbo yumbo. Kwa hivyo niambie wa Meru na wa Kenya, Medheka hana makosa yoyote. Ni mtu tu ameona yule watu wao wanayumba yumba. Lakini nimesikia wa MP wetu wote wamekubali watakuwa pamoja. Na njaki kwa mboko, wacha ni kuambie, hakuna pahali Medheka anaenda. Utaibika na utaenda nyumbani. Na wewe bibi pole pole tulikupea. Sisi alitoka Meru na alitoka akatutuzi. So chukua yeye muone hata na harusi ama mpea nrume. Tampea mtoto bwana. Acha kutuzumbua.